Hapo zamani kijana mmoja alimfuata baba yake na kumuuliza swali hili: "Baba, ili niwe na ndoa itakayodumu, natakiwa kuchukua mikakati na tahadhari zipi?" Majibu ya baba yake yalikuwa kama ifuatavyo: "Mwanangu, utakapoamua kuoa, sali ili Mungu akutangulie kwenye hayo maamuzi yako, na mara tu utakapokuwa umeikanyaga ardhi ya ndoa, hapo ndipo juhudi zako na mwenzio katika kusali zinapaswa kuongezeka zaidi. Mwanangu, Shetani anachukia sana ndoa, hivyo moja kati ya mambo ambayo atayafanya dhidi yenu, atamchukua kila mmoja wenu kwa wakati wake, kisha atamuonesha mapambo na fahari za ulimwengu huu ambazo hakuwahi pengine kuziona kabla, kiasi kwamba kama juhudi zenu katika sala zitakuwa hafifu, basi huenda kila mmoja wenu ataanza kuona maamuzi yake ya kuoa au kuolewa yamefanyika haraka, na kama hiyo haitoshi, kila mmoja wenu ataanza kuona uamuzi wake wa kuingia katika ndoa umefanyika kwa kukurupuka. Kisha baada ya hapo, Shetani atawaletea vitu ambavyo katika ujana wenu kabla ya ndoa mliviona kuwa ni adimu na ni vya gharama sana, lakini yeye atawaletea kwa bei ndogo kabisa, tena kwa wingi. Lakini kumbuka kuwa hayo yote Shetani atawaletea, lengo lake ni apate malipo ya kuvunjika kwa ndoa yenu. Vijana wengi wa sasa wanavunja sana ndoa zao kisa mtego huu wa Shetani. Anawaletea mitego iliyopambwa kwa vitu vya thamani na kuwapumbaza nazo bila kujua kuwa nyuma ya hivyo vitu watadaiwa malipo ya ndoa yao kufa. Lakini tumeona kwenye hadithi mzee alimsisitiza kijana wake kuhusu kusali sana, kwa sababu sala ndiyo miwani itakayokuonyesha mitego iliyoko nyuma ya uzuri wa kile unachokiona. Kumbuka, ndoa ni moto unaomchoma Shetani, hivyo mara tu ukishaingia kwenye ndoa, Shetani atakuletea wanaume wakarimu sana na wenye moyo wa huruma na upole, na kama hiyo haitoshi, atakuletea wenye pesa na kila kitu kitakacho. Atakuletea wasichana warembo watakaoonekana wana huruma, heshima, ukarimu na upendo, pengine kuliko hata mke wako. Zinduka, tena amka haraka. Naitwa mjukuu wa Ibrahimu, babu wa imani. Kama umependa fundisho hili, usiache kushare kwa wengine.